Arutingu ke ba bara bakwenja barabara ira ikuma isiolo ndumuuru mandogashi deu nevekite ichembendi bagite bekite ichembe bindi tontu mucha inakana orari we mndosi okwitha biga akibaritia ngwiche minoga ngugi ndito na kinya muchara batikona ywa kongerwa deu nebagite barenda thirikari tonyere tontu mbeche ira mbinge ikurewa itekinya kebo nebakuritwa ngwi ndito tontu bora bekire ichembe ndina bedra bonde bakibudia mandamano ndumuuru na bethira bakiuga bati karandi mbereteria chio itomba kwithira ikiyurwa na kwena seria ira siareo memoranda mwira ya andiki kibo bonde baruga ni hoba kwenda ithingatwa obura bwari wendi bwa muchaina muchaina nawe kana bura bwari wendi bwao bandika ni tena muchaina muchaina nawe tomba kwa tukiranije nawe tontu dira twitire tutragwa kana gakona ni nawe kwa majina naitwa David Kinoti. Mimi ni mfanyikazi wa China State. Hawa wengine walio hapa ni wafanyikazi wenzangu. Juzi Saturday tuliweza kuungana pale kama wafanyikazi tukiwa tunandae Friday tukiwa tunandae kuongezewa mshahara na tajiri yenye tulikuwa tumeagree na yeye. Lakini haikuweza kufaulu. Wakatuambia sasa muende nyumbani mpaka siku ile tutasema mtarudi kazi. Tukaenda. Mimi nikashikiwa Isiolo. Kwa vyovyote hakuna vile nilikuwa nimefanya. Nikashikwa pamoja na pikipiki zile zilikuwa mahali hapo, pikipiki tatu. Nikapelekwa ndani na nikaweza kuchapwa sana na askari mmoja. Nikawekwa ndani pale kutoka saa 4 mpaka saa 12 na wale walikuwa na pikipiki hapo risasi kufikapiwa hapo sana. Wafanyikazi wenzangu waliweza kuchanga 25,000. Zile niliweka nazo bond. Na nikaweza kutoka saa 12:30. Waje uweka maiza. Aliweza wambe toa maore. Umete saidi santo vedo e kiongo. Ituwa hile barabare ne kumare haya angierie. Na zeni ya toko lukira barabare ne hile ne mbige sana. Kwe na kutishwa. Na kwe na kwiki yura manzu ya tiayari. Oke akwezi rao za hituro mi. Wanda roiro hatu tunizasi tulewa mero ngombe sieto. Lakini polisi la yongo ya kareti ngombe, iyo ni nisa itire kareti tobe musaina. Itu kwa ndakori ya kwa nakiendiki, ele asunguse manto ya musaina. Ezra ka polisi retre kia China, tumebatu tute karetu polisi na musaina. Ezra kenya nirele China, tose nzivande tute China. Wanto te mea kweze ya zaifu, hatu rea nitingwetu weza sindia sieto. Promeri, kingare sa iti idhano hao, isu itu karetu, iromete, akinyato wa ninge pake elegia. Lakini la ngombe sieto iku yorwanda tutona ngare, onto ya hirengi. Noma kana norongo. Noma. Kutona kurusa izano. Siyeto kuziata ngombe. Lakini kurusa izano ni kweziata mwanaichi wa kawinda. Mukenya. Matumata bunduki. Ayete kuromba. Ayete kuengelo mbia. Mokubwa. Ambaye niliweka mbondi ya alichilingi 20,000. Mbondi diyo hii hapa. Yenye niliweka 1,000. Bila makosa yoyote. Alafu nikaachiliwa na sikuambiwa kama nitaenda court. Na bado mgomo huko na notice tuliandika barua zote. Notice sita tulipeleka kila ofisi ile inahitajika kupelekwa. Hatutaki kusukumwa na askari atuende kazini. Wakati tulikuwa tunafanya hiyo kazi nyingine hatukukua tunasukumwa. Na hatukua tunaona maaskari. Mbeche ilia kere mtura urunga mire tembeche ilia ikudizia barabara yeji jawe World Bank. Mbeche ilia tu ale kaeria mchara joki nila alitinguge bala tolitakana bongo geaja iteba kinya ira mbeche ilia kwa kumovisine na ilogi bonge nabu ale toko literanguge environment ilia toko literanguge kukara toki inya ilu nea chaina bala wako litanguge aja na anjere kukuitidi anguge reote andekeri kulita wajada tu atere kuombe kamuntu edro ale sigitale ne kureri sine bara bakurgeje ngu getegeta na bero non toni murezi ntu kuera ba kwata wa gekero ampengo nani ndie miendere zone sigitale ende kurere kana uni mpongo cheta man mono bara pe biara ba kunyanya swane piweta arandi yu astro na bonde bareta kukaria muta musaina nokubwa ndu kuba kuyu imwayuta ya kuyu musaina ndu tukuramba Tuwamba mchaine lelwe, ondoa zukarela na zukineze mwisho. Naeto Charles Kangoro, indio mwandishi, waita wila Meru, na makalizi, na North Eastern Region. Kwanza wacha ni shukuru wa wafanyikazi wa China State, maana tango 24, wamekuwa watulivu, wamechanyana pale,
ili waweze kupata haki zao. Lakini hata Nigeria hayawahi kuwasikiza. Na naona wako watulivu na washukuru. Niseme ya kwamba hiyo mkutano ilikuwa kwa Isiolo. Tarehe 16 mwezi June 2023 tulikuwa na level officer wa Meru wa Isiolo na hata officer wa hii kampuni ya China State. Na tukakubaliana ya kwamba kwa maana China City haijafikia wafanyikazi wajaingia chama Femto Plus One, wacha walipo na CBA na wacha walipo na Njenonda. Na tukazama mshahara hii wa Harmonize. Aya dikitini dirgale aya dikitini hatu apa tulang na kimet ya Chinese yo kale dirgana o yaine kerekar ngani ju kut wafanyikazi udo Yudo. Yudo. Sisi kama wafanyikazi wa mjengo, mimi naitwa William Kibiri. Mimi ni deputy national general secretary wa hiki chama cha mjengo. Hii habari tumepata kutoka Lazdi ya kwamba wafanyikazi wameweka vyombo vyao vya ujenzi chini ili kutetea haki yao. Na hii kampuni tunaiheshimu, lakini ni lazima nayo iheshimu wafanyikazi. Tangu wakati huo hawaja tafuta namna ama nafasi ya kuzungumza na wafanyakazi wao ili wajue matatizo yako wapi. And they are ready to go back to work provided the employer implements what? The CBA. Na wameweka wao wenyewe mkataba.